Haya wapenzi wetu wa channel yetu pendwa Jiver Kasigara, ujenzi unaendelea. Kazi nzuri kama mnavyoiona. Hii ndio ile nyumba yetu ya Bunju, tuko Dar es Salaam kwa sasa hivi. Tulimaliza kupaua, nipigwe plaster, tumepiga PVC kama mnavyoziona hizo za chini. Tumefunga gypsum na kazi ya rangi inaendelea. Kazi nzuri kama hivyo, urembo kama hivyo. Zote zinapatikana kutoka hapa hapa kwenye channel yetu pendwa ya Jiver Kasigara, ujenzi unaendelea. Kazi nzuri inapatikana hapa kama mnavyoona, urembo wa madirisha huo na imani mnauona vizuri. Kuna kona kama hivi, unaona kama hivi. Zote kazi hizi zinapatikana hapa hapa. Kazi nzuri inapatikana hapa kwa bei rahisi tu. PVC hivyo tayari, kila kitu kama mnavyoona. Urembo sehemu zote kama mnavyoona. Kazi nzuri, wateja wetu muweze kututafuta kupata kazi nzuri kama hii. Mnaweza mkatutafuta kama mnavyoona. Kazi nzuri, ujenzi unaendelea. Namba ya simu ile ile muweze kupata kazi nzuri kama hii. Kazi imefanyika ndani ya muda mfupi. Kazi nzuri ndani ya muda mfupi kwa ubora wa hali ya juu kama mnavyoona, kwa bei rahisi sana. Ogopa matapeli, ogopa janja janja ya mafundi njaa wasiojua kazi zao. Kazi nzuri inapatikana hapa. Karibuni sana, karibuni sana. Kama mnavyoona watu wanaendelea kuskimu, watu wanaendelea kuskimu. Umeona kama hivi mnavyoona. Hawa ndio mafundi wangu mnavyoona. Kama huyu anainama tu, anajua kufanya kazi yake nzuri sana kama mnavyoona. Umeona huyu? Huyu ndio mzee wa rangi. Umemwona? Umeona huyu ndio mtu wa rangi. Kazi zake nzuri sana. Kwa hiyo karibuni sana muweze kupata kazi nzuri kama hii kutoka kwenye channel yetu pendwa Jiver Kasigara, ujenzi unaendelea. Kazi nzuri inapatikana hapa. Mpige namba ya simu ile ya 0717 55 00 38. Kazi nzuri inapatikana hapa, tuko Dar es Salaam. Jumba kubwa sana hili. Karibu sana, karibu sana. Kama mnavyoona hapa sebleni, urembo wa kutosha. Mnaona huo urembo wa kutosha sana. Hapa ni sebleni. Kwa hiyo mnaweza mkapata kitu kizuri kama mnavyoona. Karibuni sana hapa sebleni. Kazi nazidi kuendelea. Hapa ni dining kama mnavyoona. Kazi nzuri sana. Karibu sana muweze kupata kazi nzuri. Karibu sana.